Mimi nimelelewa kule Kisii. Ringtone ni ndugu yangu. Yeye ni ndugu yako? Yeye ni ndugu yangu. Kabisa? Na kwanza hata naona kaa ndio wamefanya ni kama hapa. So what's good, you guys? Welcome back to BTG News. Of course, we are the #1 entertainment and gossip channel across the country. Now, I'm joined here by my brother, and Tamuita, my brother. He's gonna introduce himself. And so, without wasting time, bro, ni aje? Niko poa. Uko fresh? Yeah. Majina wanakuita nani? Inaitwa Steve. Na ukichunguza zaidi, mimi ni yule Steve, kijana mpole na nimekuja kuongea kidogo. Oh, okay. Yeah. Hebu tuambie wewe umekulia wapi na umelelewa wapi? Mimi nimelelewa kule Kisii. Nikasoma kashule kidogo huko Kenyanya. Nimelelewa side hizo, alafu nimekuwa big, nimegrow. Sasa nimefika hapa na kuna vitu tu zinanipress. Naweza taka kusema kidogo ndio nikakutafuta. So wewe kuzaliwa na kulelewa ni Kisii? Yeah. Kule Kisii ndani. For now nina hustle. Lakini nimelelewa huko. Kwa wakati huu niko Narok. Saa hizi una hustleia Narok? Yeah. Hustle yako inakuwa gani? Mimi ni baba. Baba ni yule mtu ananyoa watu. But si... wewe ni Niko nimedhani unasema wewe ni baba watoto. Bado hata ndio nafikiria hiyo. Bado hujaoa? Niko na kinini sasa nashughulikia kidogo. Okay. Alafu naona karibu Ivano. So wewe ni mnyoi? Mimi ni mnyoani. Okay. Mimi ni mnyoani. Alafu pia ninaunda hizi vitu zingine. Ni pala kubwa yenye niko. Na hiyo ni yako? Si yangu, nimeajiriwa. Yangu mimi ni producer, naunda muziki. Okay. Yes, naundaga muziki after pala. Okay. Na tukiongelea mambo ya muziki, wewe ni nini kwa entertainment? Mimi ni producer, mimi ni msanii, na Ringtone ni ndugu yangu. Yeye ni ndugu yako? Yeye ni ndugu yangu. Kabisa? Na kwanza hata naona kaa ndio wamefanya ni kama hapa. Nikuje niongee juu. Sasa Ringtone ni bro yako? Ni bro yangu. Okay. So, umesema umelelewa Kisii, so Ringtone Kisii, wewe Kisii, inaweza ingiana. Si ndio hiyo? Hata wewe unaona tu kama ningesema mimi ni wa Nakuru. Sasa alafu niseme Ringtone ni ndugu yangu, hapo ningekuwa nimeenoa. Mbona sijasema Baha ama Wili? Enyewe. So tukiongelea kuwa wewe ni mwanamuziki, unafanya songs type gani? Mimi nafanya gospel, urban gospel. So ukitaka kapuka, ukitaka tuseme tu ukileta tu lakini kuwe na ujumbe positive, ile ya gospel. Hiyo ndio tutachapa. Na wewe currently unaona gospel industry kwa aje ya Kenya, bro? Bana, kuna wenye wanasema ati imesimama, wengine wanasema imekufa, lakini mimi na divide into. Kila mtu kuna vile anaionaga. Mimi nasema kuna wenye walikuwa kwa ile gospel ministry, na hawa ndio husema gospel imesimama. Because hawa wako kwa ministry, hata kukitokea mambo mingi, kama ile Ringtone amefanya, hawawezi hawa wana hofu. Hawa wameshikilia, wako kwa ministry. Hata mtoke nyinyi wote, hawa wako hapo tu. Lakini kuna hawa wengine wenye wako kwa industry. Hawa wa industry ndio wanatetemekaga. Unaona kama Baha alikuja, akakuja akilia, analia, alafu watu wakafanya mambo. Saa zile wamefanya mambo, akajitoa yeye mwenyewe. Akaondokea na akaona amepata kila kitu. Siku hizi unaona ni anataka kura tu. Mtu kaa Wili naye ni yule alikuja akisema sitolia nini. Hizo ni kama ngoma tu zilikuwa za kucomfort watu, si gospel. Hawa walikuwa kwa gospel industry. Na sasa wakitoka, sisi tungependa tu wabadilishe wakuwe kwa gospel ministry. Unacheki? Sasa lakini wale wenye wako kwa ministry hawajaligi hata utoke hata ukae, hawa tu wako hapo.
kuna wale wameshikilia, hao ndio wanasema ijaisha, na ni kweli ijaisha, lakini kutetemeka imeteteme, na sisi tunataka iache kutetemeka, ikae ikiwa strong. Okay, na hao wanaleta mtetemeko, ule msukosuko, wanakaa na wasiwasi kama Ringtone. Umesema ni bro yako. Ringtone ni bro. Hebu tuambie hiyo yeye kusema amequit gospel ulichukulia? Si ni mbaya. Unajua Ringtone hajaanza gospel jana. Hata hao wenye tunasema waliacha, hao wengi walitoa ujuzi kwake. Ringtone alianza kitambo, au ni wale ma legend. Kwa time ya Pamela. Kwanza sasa yeye ndio anachinja kuwe Pamela yeye mwenyewe sasa. Hata inanistua. Yeye ni amekuwa Pamela. Yeye ndio Pamela. Haki ya nani? Imagine. Sasa huyu Ringtone huyu ndugu yangu. Mazee watu walisikia vibaya. Juu huyo mtu hata sisi tukianza kuimba, yeye ndio tunaangalia. Hata yeye mwenyewe alitokea akasema yeye ni chairman. Akasema yeye ni chairman. Sijui tena kwani ile kukua chairman ama ni nini kimetokea tena. Mimi unaona kitu ya kwanza sahi yenye imefanya nikutafute. Mimi nataka Ringtone aache hiyo maneno. Hiyo wewe unasema Pamela rudi kwa Yesu. Pamela rudi kwa Yesu. Anakupenda. Sasa cheki na tukiongelea Ringtone kuquit gospel. Familia ilichukuliaje bro? Ni mbaya sana. Ni mbaya. Unajua mtu kaa huyo ndio mume, yani ni kama kioo, mnamwangalia nyinyi wote. Public figure. Alafu sasa yeye ndio anaangusha kila kitu. Hivyo haikuwa happy na yeye. Haikuwa mzuri hata kidogo. Okay. So kuna wale sasa wanafikiria kuingia gospel pia. Sijui unaweza wapea ujumbe gani? Kama kuna challenges na pia kama kuna hope. Mimi nawaambia wakiingia kwa gospel kwanza wajichunguze. Kama wanaingia kwa industry ama wanaingia kwa ministry. Juu ukiingia kwa industry, dakika ya mwisho utaacha, utaquit. Ndio hao wanasemaga ati haina pesa, kwa sababu wewe ulikujia pesa. Unasikia tu jamaa akikaa hivi dakika 10 kitu anaweza sema mimi niko na pesa. Sasa pesa ndio unaimbia ama unaimbia Mungu? Chagua kitu moja. Unaweza kuwa kwa gospel na unaimbia madem. Ndio tu watafika place wakubadilishe wewe uimbiage madem. Song zako zote kaa haina wasichana hivi aishiki. Kama wewe basi unasema ni mapenzi, sijui basi labda hata ile time ulikuwa unaimbia Mungu, labda ulikuwa unaimbia watu tu. Lazima kuna watu ulikuwa unaimbia. Okay. Sasa tuongelee wewe binafsi kama gospel artist. Unaweza tuguzisha kasonga moja kako? Mimi nishatoka na watu wamenisikia. Ile kitu ilikuwa imenificha, nilikuwa naachia ma legend. Walikuwa wanaimba poa. Sasa mimi naona tu kila kitu iko poa. Sasa hiyo wamenikasirisha, mimi nimeudhika. Na ndio last year nikatafuta huyu brother yangu, Guardian Angel, ni brother in law basi. Huyo ni mtu mzuri sana. Na tukafanya song inaimba mwaminifu, mtimilifu, mkamilifu, nani kama wewe. Na tukafanya song kama hiyo. Na pia tulikuwa tumefanya ingine kitambo inaitwa Pendo. But na yeye tu. But by then sikuwa nimeamua kutokezea. Wakati huu ndio nimeamua. Sasa nimeona vile hao watu wamefanya. Na nimekasirika sana. Kwanza brother yangu Ringtone ameniudhi sana, na nikasema nitatokea. Kama yeye anaona akuitu chairman, mimi sasa sitakuja nikiwa chairman. Mimi naitwa Steve the Gospel Mkombozi. Bas. Hiyo ndio jina yangu, na muandike mahali Steve the Gospel Mkombozi. Na umekuja na ubaya. Na nimekuja nikiwa moto sana. Na sirudi nyuma. Na nitaikomboa. Hebu we cheki. Mtu anaweza ona ati msanii simjui sana. Hebu we cheki uone zile vitu nitafanya. Nitabadilisha. Hebu ambia wasee waende wacheki hiyo ngoma pale YouTube channel yangu naitwa Steve's Official. Ukifika hapo utaona Steve's Fit Guardian Angel mwaminifu. Okay. And then mcheck out hiyo song ya Steve S. Ni msanii wa gospel. Na tukimalizia sasa, ujumbe mmoja kwa Ringtone. Ringtone kitu naweza mwambia arudi kwa Yesu. Asiende the other side. Ringtone ni mtu ametufunza kuimba.
Kwanza mimi Ringtone ni ndugu yangu katika Yesu. Na Ringtone ninajua kwao ni Kisii. Kwa hivyo hatujakuwa mbali sana, lakini ni ndugu yangu katika katika Yesu. Najua ninapenda Ringtone sana, nasikiza nyimbo zake. Nilimjua kitambo nikiwa mdogo kabla sijajua kuchora nyimbo. Sasa huyo ni kama ndugu yangu kwa Yesu. Ringtone ni ndugu yangu kwa Yesu. Na Ringtone tunakupenda sana, wacha kupotea hivyo. Tunakutaka the other side. Na umesema familia ya All in Christ haikuwa happy kutoka. Hiyo familia ya Kristo ilikasirika sana. Like watu walijaribu kuongea, lakini hata si kujua ni kwa nini Ringtone hakujibu. Hata tunataka tusikie tu amesema, nimeona nilikosea. Hiyo ndio tu tunangojea. Ringtone, sema tu ulikosea. Okay. Sawa, nimefurahia kuongea na wewe, na tukimalizia ambia mafans wako pia ujumbe ya mwisho. Mimi nawaambia nimekuja, mnishikilie mafans, juu ninataka turudishe ile gospel yenye watu walikuwaga wanasikiliza. Ukiwa mgonjwa unapona, ukiwa chini unainuka, ukiwa na mashida zinaisha, ukiwa na huzuni inapungua. Zile nyimbo ambazo zitajenga na kuinua, sio wimbo tu ati juu ni gospel inalia pa wewe unaamka tu una dance hata ujui nini nasema usikii. Nataka nyimbo ambazo zitainua watu. So kama kuna vipaji, mimi penye Mungu ataniwezesha nitainua vipaji vingi sana za wale vijana ambao wako tayari kuimba nyimbo ambazo zinaleta utukufu kwa Mungu. Yes. Sawa. Tumefurahia. Ama kuna kitu mbakisha? Naweza waambia wanifollow kwa Instagram, Facebook, YouTube, wa subscribe. Naitwa Steves Official, STEVE, unaweka space unaandika ES, unaweka space unaandika official. Okay. Yes. Sawa. You guys go ahead and check him out on social media platforms, and don't forget also on YouTube support Steve S, especially hiyo ngoma yake Future Garden Angel. Si jamaa mchache, ni jamaa anajaribu kufanya vitu zake, na hiyo ngoma itakubariki. It's a very good song. It's a hit song for that matter. So go ahead and check him out, Steve S, on social media, and come okay, we're gonna see you in the next one.